amani ya Mungu na baraka zake na rehema zake ziwe kwa kila Muislamu aliyetoa shahada. Ndugu zangu waumini wa dini ya Kiislamu na wale ambao sio waumini wa dini ya Kiislamu. Jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi pasipokuwa na nguzo. Na rehema na utukufu wote umwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wale watakaofuata suna za mtume mpaka siku ya kiyama. Ndugu zangu, leo tunafanya mwendelezo. Mwendelezo huu tutazungumzia migogoro ambayo imejikita na imechukua nafasi kubwa kwa Waislamu. Na hii migogoro ni baina ya Muislamu na Muislamu. Badala ya kushikamana ili tujenge dini na kuondoa mitihani ambayo inaweza ikaondoleka kwa juhudi na umoja wa Waislamu. Ukifanya sensa ya Waislamu Tanzania ni wengi. Ukifanya sensa Waislamu na sokoa Waislamu, Waislamu wana uchumi mkubwa kuliko wasokoa Waislamu. Ukifanya sensa ya maendeleo baina ya Waislamu na sokoa Waislamu, wasokoa Waislamu wana maendeleo makubwa kuliko waliokuwa Waislamu. Na Mungu ametoa ahadi ndani ya Qur'ani kwamba Uislamu ni dini itakayoshinda. Na Mungu amethibitisha ndani ya Qur'ani na mwambia Muhammad tupambane na wasokoa Waislamu kwa hoja. Na Mungu akasema dini hii itashinda kuliko dini zote, japokuwa wanafiki na makafiri na washirikina watachukia. Lakini ahadi ya Mungu ameiweka kwa waumini, sio Waislamu tu wa kawaida ambao wapo wanasubiri kula chipsi. Kwa waumini waliomwamini Mungu na mtume na kisha wakawa na subira. Na Mwenyezi Mungu amewataka Waislamu ili wapate ushindi lazima wawe kitu kimoja. Nitagusa kwa nini tumekuwa madhaifu. Haya mambo Waislamu msione watu wanakwenda Mombasa kufanya minakasha ya baina ya Muislamu na Muislamu. Msifikiri ni vitu vimezuka tu, hapana. Na mkitaka kuamini waulizeni wanavioni waliopo kwa dunia ya leo. Na ndio maana uwezo kamaona mwanachuoni yoyote yoyote awe mwanachuoni wa kisalafi, awe mwanachuoni wa kiansari sunna, awe mwanachuoni wa madhebu ya kadiria, yani mwanachuoni wa vyovyote vile, wanakubali maulidi au wanapinga, wallahi uwezo kamaona anakaa mezani anafanya munakasha kwa ajili ya kuchallenge maulidi au kutokuchallenge maulidi, uwezo kukuta. Ila wale vijana wanaoibukia katika misingi ya kielimu au ya kielimu ufikiri kwamba mtu akishakuwa na elimu ya dini anaweza akazungumza lolote na popote na akazungumza na mtu yoyote, hivi vitu si kweli. Huwa naambia kila siku Waislamu wanapinga baadhi, wallahi bilahi. Unaweza kuwa na elimu tosha ya dini, unayo tu kubwa, lakini uwezo kufanya munakasha huna. Munakasha ni taaluma maalumu inayojitegemea. Na ndio maana hata katika Wakristo tumemuomba sana, sisi tumeomba Wakristo wakubwa, viongozi wakubwa. Mimi nimeomba nifanye munakasha na watu wakubwa wenye elimu. Nimeomba munakasha mimi na Kardinali Pengo. Nimeomba paka munakasha mimi na askofu wa Jimbo Katoliki Tanzania. Nimeomba munakasha mimi na Zakaria Kakobe, askofu Kakobe. Nimeomba munakasha mimi na mzee wa upako. Ni kaka yangu kabisa mzee wa upako. Nimeomba munakasha mimi na wachungaji wote, lakini hawakubali. Wanajua wakija mezani kufanya munakasha na Mwaipopo wamekwisha. Ni maswali matatu tu manne, wallahi bila, wamekwisha. Lakini ni wasomi, sisemi si wasomi. Na hata upande wa Wakristo hivyo nataka kuniambia wamchukue mufti wa Tanzania wakae nao Wakristo wafanye naye munakasha. Mufti atatoka. Sio kwamba kwa kuwa mufti atachemka katika minakasha au mashehe wakubwa waliopo watachemka minakasha na Wakristo, kwamba wale mashehe hawana elimu. Washehe wa Kiislamu wana elimu kubwa mno, kubwa sana, lakini mijadala sio taaluma yao. Na haya mambo ya kufanya mijadala baina ya Waislamu kwa Waislamu, haya mambo tumeandaliwa na wasokuwa Waislamu ili tuzidi kuvurugana sisi kwa sisi.
kwa sababu ya kitu kidogo sana maulidi. Leo ni mshukuru nimemwona shekhe wangu Sheikh Kulu akiwa Tabora na channel yake. Alikuwa anampa nasaha nzuri mtoto wa Sheikh Dasolo Bachu. Nzuri tukamwambia Sheikh, naomba nenda ukasome. Haya maneno ni mazuri. Lakini kwa watu wajinga tunaona kama Sheikh Kulu alikuwa anamtukana mtoto wa Bachu. Hapana. Kamueleza maneno yenye busara kwamba marehemu Sheikh Dasolo Bachu alipokuwepo alikuwa ni Sheikh wa kufundisha watu dini, sio Sheikh wa mijadala. Na katika mashehe Zanzibar aliyokufa na heshima, marehemu Sheikh Dasolo Bachu amekufa na heshima kubwa sana. Kwa sababu alijikita kufundisha watu dini. Unapoisema Uislamu Tanzania au Afrika Mashariki, uwezo kaitoa Mombasa kwa dini. Mombasa ni eneo lililozalisha wanavioni Afrika Mashariki na Kati. Uwezo kaiacha Mombasa. Uwezo kaiacha Lamu ikiwemo Zanzibar. Kwa hapa bara ikiwemo Kigoma, Ujiji. Ikiwepo Kilwa. Haya ndio maeneo yaliyotoa wanavioni wakubwa duniani, Afrika na Tanzania. Sasa unapotoka Zanzibar kwenda Mombasa kufanya minaka, usione vijana wadogo. Mombasa ni sehemu yenye elimu, watu wamesoma dini. Tena ni sehemu ya watu wasomi kweli kweli. Vitabu vyote tunavyosoma hapa, wallahi bila ifanyeni utafiti. Atusemi kwa jaziba, vitabu vyote tunavyosoma vya tafsiri Afrika Mashariki vimechapishwa Mombasa, Kenya. Na wahariri wa vitabu hivi ni wanavioni kutoka nchi ya Kenya. Sisemi Tanzania hakuna wanavioni. Mfano, hivi kweli ukakae unamzalilisha mwanachuoni kama Sheikh Sharifu Junaid aliyekuwa imamu wa msikiti wa Kitumbini eti kwa sababu anakula maulidi? Ukakae unamzalilisha mwanachuoni kama Hamed bin Juma aliyekuwa mufti wa kwanza wa Tanzania, mwanachuoni mkubwa kabisa kabisa yule? Ukakae unamzalilisha mwanachuoni kama marehemu Sheikh Muhammad bin Ayub, sababu alikuwa anakula maulidi huyo Sheikh? Ukakae unamzalilisha mwanachuoni kama Sheikh Nuruddin Hussein? Hawa ni wanavioni wakubwa. Wanavioni wakubwa kabisa kabisa kabisa. Eti kwa sababu wanakula maulidi. Hivi kweli Mungu awapeleke motoni hawa mashehe kwa sababu walikula maulidi? Kwa akili ya kawaida tujiulize hivyo. Aya, wako mashehe wakiansali suna. Mtu kama Sheikh Marehemu Sheikh Dasolo Bachu. Hivi kazi aliyoifanya Dasolo Bachu nchi hii, nani asemjua Bachu? Hivi Mungu akamweke motoni kwa sababu hakula maulidi? Angalieni Waislamu. Sasa tunapokaa kujadili vitu tuangalie athari yake. Tuangalie athari yake. Mimi naomba sana kwa unyenyekevu, Sheikh mtoto wa Dasolo Bachu, wewe ni ndugu yangu, baba yako mimi alipokuwa hai kanitamkisha shahada. Baba yako ana mchango mkubwa sana kwangu, kwa hiyo wewe ni mdogo wangu. Umenizidi kielimu. Lakini hayo unayo yaandaa yatakuja kukugalimu. Kwanza ulifanya kosa kubwa sana, nazungumza ukweli. Kukitupa kitabu cha baraza nje chini kwa dharau. Ulikosea mdogo wangu, ni makosa. Hata mimi mwaipopo nimeiacha Biblia kanisani. Siwezi kuichukua Biblia, kitabu kinachoheshimiwa na watu wanakiamini japo kwa mimi sikiamini, kakitupa chini. Haiwezekani, ni dharau na ni kibli. Na katika dini yetu haifai. Tuwahubiri watu, tuwaite watu waje katika haki kwa maneno mazuri yenye bashashi, yenye ushawishi. Kwa hiyo aya yote makundi mnayoona Waislamu yanayotengenezwa, sijui hawa Ansari Sunna, hawa Salafi wemo waliotangulia, hawa sijui watu wa Kadilia, hawa Askalia, hawa sijui watu. Aya yote makundi yanatengenezwa ili kutaka kutugawa Waislamu, wasiokuwa Waislamu wapate faida na kupenyeza mambo yao. Mimi naamini kila aliyetoa shahada akamwamini Mungu na mtume, na siku ya mwisho akasimamisha sala, akatoa zaka, akaenda hija, akamwamini Mungu ni mmoja, wallahi billahi tallahi, huyu ni Muislamu na anasubiri rehema za Mungu kumuingiza peponi. Na narudia tena, siku ya kiyama Mungu akuulizi ulikula maulidi ngapi? Siku ya kiyama Mungu akuulizi kwa nini ukula maulidi?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hatoinua unyayo wenu moja wenu siku ya kiyama kumwelekea Mola wake mpaka aulizwe maswali manne. Haya ndio mambo ya msingi kabisa siku ya kiyama. Swali la kwanza, Muislamu ataulizwa, mali yako ulipata vipi? Kama ulipata pesa kwa njia ya riba, kwa njia ya ushirikina, subiri maswali ya Mungu siku ya kiyama. Kuna watu waangalii vichumo vyao, vyo vya halamu, vyo vya halali, wao wanatafuta pesa tu. Kiyama utaulizwa. Swali la pili, Mtume anasema mtu ataulizwa, ulivyoipata pesa uliitumia tumia vipi? Kuna watu wakiambiwa watumie pesa yao kwa ajili ya Mungu wanaona kama wanapoteza, kwa sababu malipo ya Mungu ni baada ya kufa. Na kuamini kadari na kifo inataka imani na yakini hali ya juu. Sasa kuna watu wanaishi tu hawaamini kwamba kuna kufa. Kufa wanakuamini kupo, lakini hawaamini kama kuna malipo baada ya kufa. Sasa Mtume anasema watu wataulizwa mlitumia vipi mali zenu. Swali la tatu, watu wataulizwa umri wenu mliutumia vipi? Wallahi na apa, leo hii watoto wa Kiislamu 80% wamehifadhi music. Mtu anamtamani mwimbaji wa Bongo Flava. Mpaka mtoto wa Kiislamu anajibadilisha, anavalia suruali jinzi kwenye makalio. Watoto wa mjini wa sasa wanajiita kata K. Ukimwangalia utafikiria kapolomokewa na haja kubwa nyuma. Jinzi ilivyokaa amevaa kata K. Anaitwa Abdala, anajiita Dulashel. Kujibadilisha mradi awe sawa na wa magharibi, anaacha mila baba yetu Ibrahim. Anaitwa Ibrahim, anajiita Ebi. Anaitwa Ramazana, anajiita Lamso. Anaitwa Shabani, anajiita Shebedu. Yani mradi atoke kwenye mfumo wa mila baba yetu Ibrahim. Kijana wa Kiislamu utaulizwa kiyama, umri wako uliutumia vipi? Inafika kijana wa Kiislamu anaona aibu kuvaa hata kanzu, kwamba anaonekana na yeye ni Muislamu. Ukimsalia salamu aleikum akwambia nimesikia asante. Salamu aleikum, nimesikia asante bwana. Sikioni kaweka kidani cha dhahabu. Kwenye mkono kavaa pete ya dhahabu. Kifuani kavaa cheni ya dhahabu. Na wataalamu wanatuambia kibiolojia, unapovaa chombo cha dhahabu wewe mwanaume, kwa sababu dhahabu inatakiwa wewe mwanamke, ili mwili wake uwe laini, dhahabu inamlainisha mwanamke anapovaa. Wewe mwanaume unavaa dhahabu ili uwe laini, nani akupende? Unavaa dhahabu uwe unatembea umelainika ili iwe nini? Mwanaume anavaa heleni, mtoto wa Kiislamu unasuka nywele, eti mwimbaji wa Bongo Flava, mwimbaji wa mziki. Alafu angalia wao tulivyokuwa wajinga. Mtu akizungumza maneno matatu, moja la kizungu anatia. Maneno yanaonekana ndio superstar. Kwa nini usitie maneno ya Kiarabu basi ili uonekane kwamba wewe ni mpenzi wa Mtume na lugha yake? Kwa nini usijibidisha angalau ukawa na ndevu kidogo, ukawa na kanzu, ukawa na sigda kidogo, mashallah, ukajifananisha na mila ya baba yetu Ibrahim. Lakini sisemi kwamba mtu akivaa suruali na shati sio Muislamu au sala yake haisuhi. Siko huko. Wafuasi wa Bob Marley wanafuga rasta kumuenzi Bob Marley. Wewe mfuasi wa Mtume, kwa nini usifuge ndevu, ukavaa kanzu, ukavaa kilemba mashallah, ukatembea kwa subhanallah kwa tasbih? Kwa hiyo waliokuwa sio Waislamu wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kututoa katika mila ya baba yetu Ibrahimu, kutuletea mazonge mazonge. Na walikaa wakatafakari. Nakumbuka mimi niko Mkristo, kipindi tunafanya mikakati namna ya kuwatoa Waislamu Zanzibar, kuwaleta katika Ukristo, wallahi billahi tallahi, tulikuwa na missionary mmoja anaitwa Henry Jonathan. Yeye alikuwa ni Msweden. Yeye alisema atagawa misaada kwa kila nyumba ya Mzanzibari, ili bimladi Mzanzibari apokee, akubali kuwa Yesu ni Mungu. Nakumbuka wakati ule tuko Zanzibar Unguja, tuko sehemu moja inaitwa Manga Pwani. Aligawa misaada huyu Mkristo, tukagawa misaada. Mama mmoja wa Kizanzibari alikuwa afukasi wa Kiarabu, alikataa misaada yetu. Tukarudi, mama alikuwa na watoto watatu yatima. Mwisho mama kwa njaa alipokea shilingi 200,000 wakati huo. Ni hela nyingi, ni kama milioni 5 au 6 ya sasa hivi. Akapokea misioni, misionari akamwambia piga magoti ni kuombea, akamwombea, akamwambia kalete vitabu vyote vya Kiislamu, leta hapa mbele yetu tuvipige moto. Nini? Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, na hakuna mwanaume mbele ya pesa. Lazima tufike sehemu tuelezane ukweli. Huyu akachukua mfumo unaotengenezwa kwa kuwavuruga Waislamu wasiokuwa Waislamu,
hawana tatizo na Uislamu wala Waislamu, wana tatizo ya kututoa kwenye mila. Ndio yale Mungu akasema hawatakuwa radhi Mayahudi na Manasala mpaka nyinyi mfate mila yao. Kwa hiyo mgogoro umetoka badala ya kupeleka dini kwa watu mafukara, masikini, wanyonge wako vijijini, hawamjui Mungu wala mtume, ni Waislamu wapo wapo. Sisi tunakabiliana Waislamu kwa Waislamu. Sasa juzi niliona mtu anashika kile kiti amekaa mtoto wa Bachu, anasema mtoto wa Bachu kajisaidia haja ndogo kwenye kiti. Sikudhalilishana huko. Sasa utasema ni mjadala leo ya kutafuta heri. Si mjadala ya kudhalilishana. Kwa mimi nitaka kusema kwamba wote tunaofanya mijadala hii ya Muislamu na Muislamu, wote tumeamini Mungu mmoja, kibla kimoja, haji ni moja, funga ni moja. Why? Kwa nini? Yaani kwa sababu ya Maulidi tu? Na kwa nini utupe kitabu cha baraza nje wanachokiheshimu wenzio? Tujifunze kuvumilia. Hivi hata Biblia kwa nini uitupe? Kwa nini uichane kitabu ambacho kinaaminiwa na wenzako ambao sio imani yako? Wewe kimekukela nini mpaka ukivamie? Na kama unaona kuna itilafu, kwa nini usimwite Mkristo kwa njia ya busara ukakaa naye ukamfundisha? Akikataa muache, kafundishe walioamini dini yako. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ndiyo yamepelekea Uislamu kuporomoka na Uislamu kuyumba kila sehemu. Maeneo yote ya pwani Uislamu unaondoka. Zanzibar Uislamu unaondoka. Leo ukifika Zanzibar ndio imekuwa dikote ya kokeni na bange. Ukienda Mombasa ndio dikote ya kokeni na bange na malungi. Ukienda Lamu ndio imekuwa dikote ya kokeni na bange na malungi. Bara yote na support kuleta maovu katika maeneo ya pwani. Lengo Uislamu kubomoa. Kwa hiyo kama atakuamka tukabaki tunalumbana wenyewe kwa wenyewe, Uislamu finishing. Uislamu ndio unaondoka. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuangalie sana mambo haya. Haya mambo yanataka kuangalia kwa jicho la mbali. Na tufika sehemu tukubali Waislamu, Uislamu ni mpana sana. Usifikiri wewe kwa sababu umesoma fani fulani tu utajua kila kitu. Never. Uislamu ni mpana sana, mpana sana, sana. Siku moja nilikuwa nchi moja sitaki kuitaja, ni Afrika. Sheikh mmoja akatubomoa sana wahubiri wa dini ya Kiislamu. Kwamba wahubiri mnahubiri kwa kutumia Biblia, hamna elimu, kwa nini msihubiri kwa Qur'ani tu? Tukamwambia Sheikh anapokuja Mkristo, yeye anakuja kwa hoja kwa kutumia Biblia, anakuambia Qur'ani mimi siamini. Sasa vipi? Ndio maana tunacheza na Bible yake, tunamwambia fungua aya fulani, Yesu si Mungu, lakini sisi hatuna imani kwamba tumeamini Biblia. Basi katubomoa. Wallahi Mungu akitaka kuleta nusla analeta. Baada ya siku mbili, ya tatu akaja Mkristo akamuuliza swali yule sheni shem kubwa sana, alikuwa na heshima sana pale. Akamuuliza, mimi nikaambia basi endelea shehe. Akamuuliza shehe, natoa mfano na mnisikilize kwa makini na ni homework kwenu tena. Akamuuliza shehe, mimi nataka kushirima. Akamwambia karibu. Akamwambia lakini kabla sijashirima nijibu swali. Akamwambia swali langu la kwanza nataka nikuulize, unamwamini Muhammad ni mtume? Akasema ndio. Akamwambia vizuri, nimemsoma katika historia yake, nimekuta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa Maka, amekuja kufia Madina akiwa na miaka 63. Akiwa katika mji wa Maka amepewa utume Muhammad akiwa na miaka 40 katika jiwe kubwa linaloitwa Jabal al-Khila. Nimeona Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mke wake wa kwanza anamuoa anaitwa Bi Hadija, yeye Nabii Muhammad akiwa na miaka 25 years. Mtume Muhammad anaoa mke wake wa kwanza anaitwa Bi Hadija. Nabii Hadija alikuwa ni mtu mzima na miaka 40, ni mkubwa kwa mtume. Akasema ndio. Akasema wakati anaoa Mtume Muhammad anamuoa Bi Hadija, Qur'ani hajamshukia. Uislamu Maka na Madina haupo. Hakuna nabii yoyote Maka na Madina, na yeye Muhammad hajakuwa nabii anaoa. Vitabu Torati, Zaburi na Injili vilikuwa kwa ajili ya Bani Israel. Hii Qur'ani hajashushiwa Muhammad. Yule Mkristo akatengeneza question wallahi, akasema swali. Alifunga ndoa kwa kutumia dini gani? Anaoa wakati Uislamu haupo.
La pili, shehe gani aliyemfungisha ndoa hiyo? Anafunga ndoa, Uislamu haupo, Muhammad hajakuwa mtume, Maka na Madina hakuna Qur'ani. Tatu, alifunga ndoa kwa kutumia kitabu gani? Yule shehe akawa anatoa maneno, anatoa sherehe za vitabu vya kidini kwa lugha ya Kiarabu. Yule Mkristo akamwambia, mimi sisikii, sikuelewi, wewe zungumza Kiarabu, nataka unieleze alifunga ndoa kwa kutumia dini gani. Naona anaoa kabla hajapewa utume. Waislamu sisemi kwa kujisifu, na ndio narudia pale pale kwamba kila mtu abaki na taaluma yake. Mimi Mwaipopo sio mwanachuoni. Ukiniletea eti mtu ana matatizo ya mirathi au mambo ya talaka au mambo ya ndoa ni yasimamie, nitakuwa kwanza natenda dhambi, kwa sababu najiingiza kwenye fani ambayo si taaluma yangu. Watu walijue hilo. Jambo la pili, nitakuwa natafuta kutenda dhuluma ya wazi ya mchana, kwa sababu sina taaluma hiyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kusema sijui tu ni nusu ya elimu. Yani wewe kitu kama ujui, sema tu mimi hii sijui ni nusu ya elimu, na umejenga heshima kubwa Uislamu. Na hapa ndiyo nukta inayotushinda baadhi ya Waislamu. Na ndio hata Afrika tunafeli kwa mambo haya. Mtu hata kama ajua atajifanya anajua. Amekwenda mgonjwa kwake, labda anaumwa kitu fulani, badala kusema bwana kajaribu kwa shemu, hii tatizo litakwisha tu. Wewe alitakwisha tu hili. Si mambo ya uongo, ina maana wewe kila kitu unajua, umekuwa na wewe Mungu. Hata Mtume mwenyewe kuna vitu alikuwa ajui mpaka julishwe na Mungu. Mfano kile kisa cha mitende. Shadiwaambia maswahaba yenyewe na dunia yenu. Na wakampa maelekezo. Kwa tujifunze. Ndugu zangu Waislamu, ilikuwa shughuli kumtoa ule Mkristo. Na nakumbuka jina lake Mkristo alikuwa ni Mkongomani anaitwa Jile. Ilikuwa shughuli kumtoa. Ilibidi vijana wa Kiislamu wakanifuata. Baada ya kunifuata nikamsikiliza hoja yake. Nilianza na hoja moja nyepesi sana. Unajua mijadala hii sio elimu kubwa, ni elimu ya kiwango, lakini kuwa mwepesi kumwelewa mtu na kucheza naye kutokana na akili zake. Ni sawa na kucheza drafti au mpira. Wewe kwa akili yako mcheza mpira ni msomi? Mpira kwanza unahitaji mazoezi, kipaji na kukubali wewe namna kucheza. Sio wewe unaambiwa wewe ni beki basi ukae pale pale. Umesimama tu namba sita unasubiri mpira uje nyuma ndio upige. Yaani wewe utafuti mpira. Utakuwa mchezaji wa namna gani? Ukifungwa unasema eh, au golikipa umesimama tu golini. Mimi nasubiri tu wakipiga hapa ni daki. Yaani ujishughulishe hata kumtisha yule mfungaji aone kwamba golinki una golikipa. Wewe umesimama tu, mimi nasubiri akipiga basi nitadaka. Sasa golikipa gani? Ndio maana ya uhubiri. Uhubiri ni kuhangaisha akili. Yule Mkristo nikamwambia hivi, sawa unamtumu Muhammad alifunga ndoa kabla hajapewa kitabu, hajapewa utume. Swali nakuuliza, Nabii Musa wakati anakuja kumuoa mtoto wa mzee Shuaibu, alikuwa kapewa utume? Akasema alikuwa bado. Na Musa alifunga ndoa kutumia kitabu gani? Unajua nyinyi wa Tanzania, nikamwambia usiniletee maneno ya Watanzania, tujadili uTanzania. Nimekuuliza kwa mujibu wa Qur'an au kwa mujibu wa Torati. Alifunga ndoa kutumia kitabu gani? Yule bwana kabaki anangalia, nikamwambia sasa sikubidi nikufundishe wewe. Uislamu ulikuwepo kabla ya Nabii Ibrahim, kabla ya Muhammad. Kwa lengo lake alikuwa anataka atengeneze slogan pale ishindikane jibu, ionekane kwamba Uislamu kaanzisha Muhammad. Nikamwambia Uislamu ulikuwepo kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Uislamu ni mila baba yetu Ibrahim. Kwa ushahidi wa Qur'ani sura Bakara sura ya pili aya 130. Mwenyezi Mungu anasema, ni nani atakayejitenga na mila hii ya Ibrahim akaichukia dini ya Kiislamu isipokuwa ni yule anatia nafsi yake katika upumbavu? Ibrahim tulimchagua hapa duniani, kesho akhera atakuwa miongoni mwa watu wema. Tulipomwambia nyenyekea, akasema nyenyekea mbele ya Mola wa ulimwengu wote. Kwa Uislamu ni mila baba yetu Ibrahim. Uislamu ni mila baba yetu Ibrahim. Na kwa ushahidi tena aya nyingine 42:13 Qur'an. Amekusieni sheria ya dini ile ile aliyomhusia Nuhu alikuwa Muislamu, Ibrahimu, Musa, Yesu, na ndio dini hiyo alimfunulia Muhammad. Na Uislamu ni mila ya mitume wote, unaendana balabala na maumbile ya mwanadamu. Mtu anazaliwa akiwa ni Muislamu, ila wazazi wake wao wambadilisha kuwa Mkristo au Myahudi.
Na ndio maana huwezi kumsilimisha mtoto mdogo anataka kuingia katika Uislamu ana miaka 17 chini ya balehe. Huyo hawezi kutoa shahada ni Muislamu automatically. Hata akifa anatakiwa azikwe Kiislamu kisheria. La. Nikaona sasa yule shehe ndio akapata njia ya kutengeneza na yeye hoja kupita. Nikamwambia Muhammad amefunga ndoa kwa kufuata mila ya baba yetu Ibrahim. Na ndio maana sisi Waislamu mimi Mwepopo Badam ni Muislamu. Au niliposhilimu kama ningeshilimu na mke nimefunga ndoa Kikristo ndoa ni ile ile. Na haya soma jawabu kwamba Sheikh alikuwa ajui kwenye vitabu anayasoma kila siku lakini kataimiwa. Timing. Usifanye mchezo na timing wa Uislamu. Timing hata askari unaweza kutaimiwa na kibaka tu. Kuna FBI mmoja aliwahi kutaimiwa hapo Nairobi na kibaka, kibaka na wembe. Wallahi kama mnakumbuka miaka kama 15 iliyopita nyuma wakati wa serikali ya Moi. FBI jasusi la hatari FBI la Marekani. Kibaka kakutana na FBI uchocholoni. Akaambiwa FBI tulia hivyo hivyo ukigeuka unaumia. Mimi na silaha ya hatari. FBI akatulia. Akaambiwa toa kile kilichokuwa mfukoni, akatoa. Baadaye akaambiwa unakwenda usiangalie nyuma, aliondoka FBI. Kibaka kachukua kila kitu, wallahi billahi. Kwa hiyo timing katika mjadala hii ni timing tu. Kwa hiyo si kila aliyesoma dini anaweza akafanya mijadala. Kwanza watu walijue hilo. Mijadala ni taaluma maalumu inayojitegemea. Ama kwa kusimama hapo mimi niwaombe sana Waislamu tufanyeni kazi ya Mungu na tuondoweni migogoro baina ya sisi kwa sisi. Baina ya sisi kwa sisi tuondoe migogoro. Lakini kuna mambo mengine ni lazima yasemwe, kuna uharibifu katika dini. Na ndio unaona watu wanasema. Lakini kuna mambo ambayo hatuwezi kuishi bila uhalifu mdogo mdogo. Sisi ni binadamu sio malaika. Kuna mambo lazima uyaache. Uwezi kulazimisha kila jambo lazima uliseme tu. Itakuwa sio dini, vinginevyo hata mimi naisema nitakuwa ni sehemu ya matatizo. Kwa sababu na mimi ni binadamu sio malaika. Wallahi aliyetakashika na udhaifu wa aina yote ni Mungu na malaika wake. Hata mitume walikuwa na madhaifu. Sasa nakwenda katika tiba. Ndugu zangu, juzi nimezungumza na leo nataka nitoe somo fupi sana kuhusu maradhi ya kishirikina na maradhi ya kibiolojia. Watu nataka wajue uchawi uko na una madhara na unatumbua watu duniani kote. Hata uwe Walabuni, uwe Ulaya, popote unalogwa tu. Ila kwa yule Mungu akiamua kumdefense kwamba usilogwe ndio ulogwi. Na mchawi anapokuloga anamuomba Mungu lakini kimbilio lake ni shetani. Na ushahidi yule bwana Myahudi aliyemloga mtume alimwambia Mungu we, kama Muhammad mtume wako uchawi umpate. Kama si mtume wako uchawi usimpate. Hii dua Mungu kwa akili yako utaikataa. Kwa uchawi uko na wachawi hata wezi. Wanapokwenda kuiba na kwambia la Mungu akinijalia nikiiba safari nikafanikiwa, siibi tena naenda kujenga nyumba. Sasa kwa akili yako Mungu ni mpango wa Mungu yule mtu aibe au Mungu anampa msaada, si shetani. Sasa uchawi uko unatesa watu unaoletea madhara mabaya mno. Na bahati mbaya watu wengi uwezo na wagonjwa na wao uwezo wa kujua namna gani ya kuondoa matatizo miilini mwao wengi hawana. Mtu anafikiri kutoa uchawi mwilini ni kama vile kuunga sukari kwenye chai, ni kitu cha uongo. Uchawi ni kitu kibaya sana kiko mwilini kwa mwanadamu na kina athari mbaya mno. Na kuna watu wanafikiri tunaposema utatibika leo na kesho mtu umepona, ni vitu vya uongo, mtatidanganya kupoteza muda. Ndugu zangu, uchawi una dalili zake. Na maradhi ya kibiolojia yana dalili zake. Nitazungumza dalili chache za kiuchawi. Sasa kuna watu wanataka kutoa uchawi kwa kutumia uchawi. Sisi hatutumii uchawi, kwanza tunafanya dua. Na dua yetu hata uwe popote duniani inakufikia. Na dua unasomewa ni bure. Dua ni bure. Muda wote unasomewa, utapiga simu kutumia namba zetu hizo ziko kwenye simu yako hapo. Utalipata inshallah, utafanyiwa dua. Ukitaka kutoa sadaka utatoa. Mtume anasema tibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Kwa sadaka ni kitu muhimu, lakini hata kama una utafanyiwa dua. Usijokasema biashara sasa hiyo.
dua ni free of charge. Lakini tunatumia mafuta haya matukufu. Juzi nimetoa elimu kubwa sana. Haya mafuta ndugu zangu, naposoonesha hivi, kuna watu wanafikiri kwamba akitumia chupa moja tu basi kapona. Ndio haya matatizo ya wagonjwa wengi. Na kuna watu wanakuwa na matatizo ya kishetani mpaka anachanganyikiwa. Mmoja juzi kanipigia niambia shemu ipopo nataka uje unipe dawa niwe tajiri na mimi niwe mkubwa. Kaangalia angalia mtu alivyokuwa mjinga huyo. Mimi na dawa ya kufanya watu wa matajiri. Ningekuwa na hiyo hiyo dawa ya kufanya uwe tajiri kwa nini siwape ndugu zangu? Eh. Ningewapa jamaa zangu wanaonipiga kamera hapa wangekuwa matajiri. Nyote mngekuwa mabilionea. Japo kwa sababu mganga jigangi sawa. Mimi labda siwezi kuwa tajiri kwa masharti ya dawa. Ningempa huyu huyu bwana Luga ndugu yangu pala sani. Shehe wangu wote mngekuwa matajiri. Lakini nataka niwaambie kweli mtakuwa mnafanya vitu vya ovyo. Hakuna dawa ya mtu kumfanya awe tajiri. Ila kuna dawa na tiba za kisheria za kumuondolea ile nuksi na yale matatizo yanayomfanya mtu asifanikisha katika utafutaji wake. Hicho ni sahihi. Hata Uislamu umekubali. Dalili za mtu aliyeathiriwa na shetani na uchawi. Dalili ya kwanza ni kutokufanikiwa mambo yako. Yaani kila unalolifanya haliendi. Dalili ya pili ni kutokukaa na mke kwa amani au mume kwa amani. Dalili ya tatu ni kutokuoa kabisa na kutokuolewa kabisa. Dalili ya nne ni mtoto wa kiume kushindwa tendo la ndoa. Na wakati huna maradhi ya sukari wala pressure wala gout au vidonda vya tumbo na maradhi mengine yanayofanya mtu kushindwa tendo la ndoa. Dalili nyingine ni kuota ndoto za kutisha. Unaingilia au unaingiliwa. Wengine wanaota wanafanya tendo la ndoa na baba yake au na mama yake mzazi au na dada yake au na kaka yake. Dalili nyingine ni kuwa na hasira sana unapokwenda nyumbani. Ukitoka nyumbani hasira huna. Dalili nyingine ukiwa na mke kutamani kuacha au kuachwa au watoto wa kike unapomwingilia anasikia maumivu makali sana sehemu za siri. Kusikia vitu vinatembea ndani ya tumbo, kusikia vitu vinatembea mwilini kama siafu, kuota ndoto unapaa, ukiwa na pesa haifanyi kazi, ukiwa huna kuipata kazi, kuchukiwa kazini, kutamani kuacha au kuachwa mkeo au mumeo bila sababu ya msingi. Kuwa na mikosi yenye kujirudia na maradhi yasiyotibika. Mara lomeugua kichwa maumivu makali sana ya kichwa hasa upande mmoja. Na maradhi kama ya kibiolojia kabisa, unapata ugonjwa huo utibiki, huo utibika, utibiki. Tupigie simu, tutakufanyia dua na utapata mafuta haya kukufanyia nuru mwilini mwako. Mafuta haya ndugu zangu ni sio olive oil, nataka watu waelewe. Na mimi siuzi mafuta, ninampa mtu mwenye matatizo ya kishirikina. Unanieleza tatizo ndio nakwambia mafuta kadhaa ya yatakusaidia. Sababu wengine wabako wananipigia tu shebe gani mafuta, mimi sina gala la kuuza mafuta. Ila mimi natoa mafuta kwa kuwatibu watu wenye matatizo ya kijini. Popote ulipo wewe Marekani, Uingereza, Afrika, Uarabuni, tunakutumia kwa DHL. Na jambo lingine kuna watu hawana nguvu za kiume kabisa, anashindwa kuperform tendo la ndoa. Nataka nikueleze ndugu yangu. Kwanza kusema sina nguvu za kiume kwa dunia leo ni kufilisika. Ni watu wengi tunafilisika, labda hatuna uwezo wa kufikiri. Huu ni ukweli, sio kwamba lugha ya matusi, na kuelezeni wazi bila chenga. Dunia ya leo ndugu zangu ni kwa 90% kwa vyakula tunavyokula. Uwezo kabaki kwa na nguvu za kiume. Lazima utumie baadhi ya tiba za kisheria zikuongezee hisia uweze kuperform tendo la ndoa. Malazi yamekuwa ni mengi, sukari, pressure, gout, tezi dume na kadhalika yanaua nguvu za kiume. Ukiwa nayo nipigie simu. Wale watu wenye pressure, hii dawa ni nzuri sana, ni kama juisi na inaongeza damu. Kama huna damu inakuongezea damu kwa hali ya juu sana. Na hii tunakusafirishia popote ulipo. Hii dawa ni kwa ajili ya pressure. Hata pressure yako iwe ngapi, utakapotumia dawa hii tutakwenda tunaishusha taratibu. Sasa bahati mbaya watu wengi ukimwambia dawa, ukionekana ni shehe, anafikiri dawa hii akikupa dola 5 basi yeye umempa dawa akapone. Yaani ni matatizo tu. Najua kuna baadhi ya watu kimona kwamba huyu ni shehe, basi yeye anafikiri dawa ambayo imetengenezwa kwa utaratibu mzuri, kwa kutuliza akili, kwa kuchanganya vitu vya gharama kubwa kuondoa ugonjwa mbaya kama sukari au pressure. Mtu anafikiri kwa sababu ni shehe, sasa mashehe ni watu wa bulebule tu. Ni watu wao wamezoea walale pabaya, wavae kanzu zilizochoka za vilaka. Ukimpa dola 5 tu atakupa dawa. Hapana, msifanye hivyo. Tiba ni gharama. Naombieni ukweli, ukitaka tiba saa ya kweli ni gharama. Kama watu wanafuata tiba India, Uingereza, ni gharama.
Sasa dawa hii sisemi kwamba ni mamilioni ya shilingi, ah, sitaki kutenda dhambi. Tiba ni huduma. Lakini piga simu, usitume message. Uwe popote, sifungi data, piga kwa kutumia WhatsApp, nitapokea simu yako, nitakusaidia. Na wewe umemaradhi ya kishetani, usiende kwa washirikina, utakufa kibudu, utakwenda motoni. Acha kupoteza muda wako. Njoo kwa watu wanaomjua Mwenyezi Mungu, watakusaidia. Utapata nafuu kwa kutumia mafuta haya. Haya mafuta yanatoka Beti Elimu Kadasi, pembeni mwa msikiti mtukufu. Hii sio olive oil. Haya maolive oil ya kutoka Afrika, yanatoka Spain na Italy. Yapo mengi madukani humu. Hii sio, hii ni zeti original aliyosema Mwenyezi Mungu wa tini wa zaituni. Mungu akaeleza katika Qur'ani sura Tinuru. Wale watu wenye matatizo mengine ya nguvu za kiume, wewe nipigie, nitakupatia dawa yetu moja inaitwa Hakuna Kulala. Hii inatengenezwa na jamaa zetu kutoka Uturuki inaletwa. Ni kweli hakuna kulala. Na haina madhara yoyote kwamba itakuletea pressure, hii sio Viagra. Wale mlifanya masturbation vijana, hii ni dawa inaimarisha misuli na utaweza kufanya tendo la ndoa na utaenjoy na utajisikia amani. Kwa nini ukae na dhiki? Kwa nini ukae na dhiki? Hakuna jambo la starehe ambalo hata mitume na manabii walienjoy na kutulia na mkeo na starehe kubwa kama tendo la ndoa la halali. Sio la zina. Acha uzinifu we mzee wewe. Unazini tu mshakuwa na mimvi kichwani. Acha. Unamkosea Mwenyezi Mungu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, zina inaleta ufakiri. Na Mungu akatoa privilege kwa Waislamu. Owe ni wawili, watatu, wanne. Unakuwa na mweupe, unakuwa na mweusi, unakuwa na modo, unakuwa na bonge. Lakini bado hujazoea, utadalizika tu mzinifu mkubwa wewe. Kinachotakiwa ni kufanya uadilifu. Uadilifu haiwezekani huyu mke mkubwa na mke mdogo, mkubwa na watoto wanne, mdogo na mtoto mmoja, eti unaacha kwa 10,000 na huko 10,000. Huo sio uadilifu. Hiyo umefanya haki lakini sio uadilifu. Mwenye watoto wanne mwachie 20, watoto wawili mwachie 10,000. Huo ndio uadilifu. Tujifunze sana ya mambo tukufu wa Kiislamu. Tusiolee matamanio. Na watu wenye matatizo mbalimbali. Dawa tunazo chungu mzima hapa eh. Hii ni vile vile tutakuchanganyia na haya mafuta, inaitwa ifrit. Hii unachoma ndani kama vile udi. Kwa wale watoto unawafukiza, kuna majini ya ndani, mashetani ya ndani. Wallahi hakuna shetani atakayekaa. Na hizi ni dawa za kisuna, za kiimani, za kidini. Na atupigi lamli, atufanyi ushirikina. Kuna mtu mwingine ukimwambia natoa dawa, ayaya wale waganga. Mtu mwingine anaogopa kuitwa mganga, anafikiri uganga ni ushirikina. Uganga sio ushirikina. Ushirikina kitu kingine na uganga ni kitu kingine. Kwa ni kutake ndugu yangu Muislamu, sumbuliwa na pressure utapata dawa iko. Mtu kama una sukari dawa iko. Una tatizo la nguvu za kiume dawa iko. Una tatizo la kibamia ambacho kimesababishwa na maradhi, sio umezaliwa hivyo, naomba nieleweke. Kuna mtu ana kibamia kimesababishwa na maradhi, atakaa sawa. Ila kama umezaliwa hivyo, ni sawa kusema wewe ni mbilikimo njoo tukupe dawa uwe mrefu. Haiwezekani, tusidanganye watu. Tufike same tuwe wa kweli. Eh, shehe unacheka? Ndio hivyo hivyo watu waambie ukweli. Sifanye mzaa. Kwa hiyo watu wenye maradhi ya kisihiri, ya kibiolojia na ya aina mbalimbali tupigie simu. Hususani watu waliofeli nguvu za kiume, watu wenye pressure, watu wenye sukari, msikae mbali, Mwenyezi Mungu ana uwezo. Na mtu asiwadanganye. Biology yoyote duniani mnayoona inafanywa na wazungu wamekuiba ndani ya kitabu chetu cha Qur'an. Hakuna kitabu kilichojaa biology, tiba, agriculture, everything kama Qur'an. Huu ndio utabaki kuwa ukweli. Japo kwa Waislamu tumejibweteka tu maskini, sisi ndio tulitakiwa tuishike dunia, tutengeneze madege, tutengeneze vifaru mizinga, tutengeneze majumba makubwa. Tuwe na mainjinia utosha, tuwe madaktari, tuwe kila kitu ni Uislamu. Hakuna dini ambayo inaelekeza watu kuwa na uwezo wa kufanya mambo yote duniani na kuwa viongozi wakubwa na wenye huruma ni Waislamu. Na Mungu amesema ndani ya Qur'an katika surati Nuru kwa kumalizia, sura 24 aya 55 kama sikosei, au 35 pale anzia. Mungu anasema nitakufanyeni nyinyi kuwa makhalifa, yani kuwa viongozi kama nilivyowafanya walioamini kabla yenu. Kwa hiyo kuwa kiongozi ni Mungu anakufanya. Kwa Mungu ametoa ahadi atatufanya sisi kuwa viongozi.
lakini akaweka masharti, ikiwa kama mtamwamini Mungu kisha mkatenda vitendo vizuri, hapo ndio kwenye shughuli. Kwa ili tuitawale dunia, Mungu anataka kwanza tuwe waumini, tumwamini Mungu na tufanye vitendo vizuri. Tena mwisho Mungu anamaliza anasema, nitakusimamishieni dini yenu. Kwa kazi ya kusimama dini, sio kazi yako kushika bunduki au kwenda kuchinja watu, la. Mungu anasema tukimwamini Mungu atatufanya kuwa viongozi na atatusimamishia hii dini, tena tabadilisha yale mabaya yetu kuwa ndio mema. Hofu iko wapi Waislamu? Ni Qur'ani tu basi. Ni kushikamana na Mungu wetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunavyoona kibao kimegeuka hiki, matatizo yote ni sisi wenyewe. Tumetengeneza, tunachuma tulichopanda kwa mikono yetu. Yapo mango mengi tu Mungu anayasamehe. Kwa ndugu zangu, tushikamane sana na kitabu cha Mungu na sunna za mtume. Tuache hii migawanyiko, haitupeleki popote. Mliokaa ndani ya dini kutumia Uislamu kwa mwamvuli, acheni. Mliokuwa mataasisi ya dini, acheni, rudisheni amana za Waislamu. Mnaokuiba nyumba za wafu, acheni kuiba nyumba za wafu. Mnaoibia yatima, acheni kudhulumu yatima, wapeni haki zao. Mnaodhulumu wajane, wachieni wajane. Kama uwezi uongozi, ondoka, aje mwenye uwezo. Kama wewe ni salafu umengangania hapo kwa ajili ya usalafu wako, ondoka, mwachie huyu ansali suna, anaweza. Kama wewe ansali uwezi, mwachie huyu mtu atoa maulidi, anaweza. Shekhe yote ni shekhe, madamu hakuna shekhe aliyekwenda kusoma kitabu cha wezi. Mashekhe wote wanavyoni wote wamesoma maneno ya Mungu yenye heshima. Sijawahi kuona shekhe simama kwenye maulidi anawaambia watu mwe wazinifu. Sijawahi kuona. Kwa nini usimpe heshima yake mwanachuoni? Kwa nini unataka kumdhalilisha mwanachuoni? Eti kwa sababu anakula maulidi? Wewe utafuti mgogoro na Mungu? Hawa ni warithi wa mitume, ni mrithi wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa moja, atuondolee umaskini na ufakiri. Na inshallah tufishe kwa ni Waislamu na tufuate kwa ni Waislamu na tufanye wa kweli katika dini yake. Wa hadha, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike channel yako tukufu hiyo.